Yeah, hello guys, karibuni tena katika muendelezo wa video zetu. Asante sana kwa ambao umesha subscribe channel yetu inajulikana kama DMG Infotech. Asante sana kwa ambao unafuatilia video zetu, unaye like, unaye share na kucomment. So leo nimekusogezea video ambayo tunaenda kuangalia namna ya kurudisha channel ambazo zimepotea. Nimepata comment nyingi sana na baadhi ya simu watu wakiuliza kwamba inakuaje kuna baadhi ya channel kwenye decoder yangu ya Azam sizioni na ni jinsi gani ambavyo unaweza nikazipata au nikazirejesha. So nimeamua kuandaa hii video mahususi sana kwa ajili yako, kwa wewe ambaye unapata changamoto either baadhi ya channels zimepotea zionekani. Yeah, ni dhahiri shahiri kabisa kwamba sometimes katika decoder zetu za Azam kuna wakati ambapo kingamuzi kinaweza kapoteza baadhi ya channels. Yeah, na tatizo hili linaweza likatokana na kutoliset dishi katika usawa ambao unapata signal ambazo ni strong, lakini pia inaweza ikatokana na matatizo tu ya kiufundi ambayo yanasababisha baadhi ya channels kupotea. Kwa wale ambao wameupdate software ya Azam, either maybe ametoka kutoka kwenye UTE side 7B kwenda kwenye 7C, hii process sikushauri sana uifanye, manake kama ujuavyo tunaenda kureset, yani tunaenda kuanza upya kabisa. So endapo ulikuwa umeweka software mpya katika hii Azam decoder, itaenda kufutika na yenyewe. Kwa hiyo sikushauri sana ufanye hii process, either labda tu ujaribu kusearch channel upya kwa namna ya kawaida au kuliset dishi likashika katika strong signal. Kwa hiyo uwe makini pale ambapo unajua kwamba kingamuzi chako umekifanyia umekiupdate software, umeupdate, basi sikushauri sana ufanye hii process, manake itakugharimu wewe tena kuanza kufanya update ya software mpya. Yeah, so hatu ya kwanza kabisa tutaenda kwenye remote yetu, tutabonyeza button ya menu, then tutaenda kwenye setting. Tutahama kidogo, tutaenda kwenye system setting. And then utashuka chini paka kwenye factory reset. Ukifika kwenye factory reset utabonyeza okay na itaonyesha sehemu ya kuweka password. Hapa password utaweka 0000. Yaani 0 ziwe 4. Itakubali yenyewe, itakwambia reset to factory default settings. Utabonyeza yes. Yeah, na ukishabonyeza yes, itakuwa kimeshajireset, then utaanza upya, utaenda sehemu ya save. Kubonyeza exist ina maana umesave, na ukibonyeza okay ina maana una choose country. So pale mimi nitaenda kubonyeza exist, itakwambia apply settings. And then itaanza kufanya installation. Hapa inaanza ku search TV channels pamoja na radio stations. Utaisubiri usizime kingamuzi chako, subiri mpaka imalize. Yeah, na ikishamaliza basi itajipeleka yenyewe kwenye channel namba 100, channel ya Azam yenye matangazo. Na utakuwa umefanikiwa kuriseti au kurudisha channel ambazo zitakuwa zimepotea. So utarudi kwenye listi ya channel zako, utaangalia ile channel kama imerudi. So labda kwa ushauri zaidi hapa, hii process unavyoifanya, unatakiwa uwe umesha reset dishi lako liko katika signal ambazo ni strong. Yeah, so cha kwanza kabisa utaangalia kama signal zilikuwa strong. Kama signal zilikuwa strong, basi hauna haja ya kufanya kuadjust chochote kwenye dishi, bali utafanya hii process ambayo tumeifanya hapa ya kwenye remote. Lakini pale ambapo signals zitakuwa ziko weak, namaanisha kwamba ziko chini, basi ni vizuri zaidi ukawa una set kwanza signals zikae strong, upate signal ambazo ni nzuri, then ndio uweze kufanya hii process. Au unaweza ukaseti channel zikakaa vizuri, kama zilikuwa zimeshuka zikakaa fresh, nzeni ukasearch channel upya. Lakini kama utakuwa bado uzipati, basi ndio unaweza kufanya hii process ambayo tumeionyesha hapa. So naamini utakuwa umejifunza jambo kama ni mara yako ya kwanza hapa. Usiache kusubscribe channel yetu inajulikana kama DMG Infotech. So hadi wakati mwingine, kwa heri.